wimbo heri tu ungetumia Bahati voice note. Like that boy. It is a good song that can be played for the deaf. Neza tumika pia kucheza kwa prisons. Itumike kama punishment kwa wase. Please like, share and subscribe. Yote basi ni kwenye ruti za mwanzo, ni kwenye ruti hapa basi bila shaka para za introduction. Hiyo kitu hiyo ngoma ya Diana ni ngoma yenye haifai kuruhusiwa ichezwe. Mama we. Kwa sababu inatenekeza umalaya. Inaambia wanawake waache mabwana zao, waoge, warudi soko kuuza. Kwani soko ni nini? Siku si ni mahali pa kuuza vitu. Sasa wanawake wanafaa kwenda kutuuzia nini soko? This grammar na wao. Unajua sasa hiyo tabia ya Diana, unajua ni mbaya sana. Diana kuna wasichana na anaambia wasichana waende kuuza vitu sokoni. Mwili hakuna bana. Hakuna. Alafu unajua hii soko za Kenya, mahokas nimesikia ni wengi sana. Na hiyo ni ukora. Wewe wacha kisalani yako. Awarapa na ingine na wimbo ingine mumesikia ama ni mimi tu peke yangu nimesikia guys? Mumesikia wimbo yenye Diana ameimba? Mimi nilisikia na nikajiambia niende comment section. Comment section si imekuwa moto. Ati watu mwingine niliona amemwambia ati hii wimbo heri tu ungetumia Bahati voice note. Who did this to us? God have mercy upon us. Are you guys serious? Mimi naona tu Kenya iuzwe. Juu saa hii it's too much. Too much. Kila mtu tu na wazimu zake. Kila mtu na wazimu zake. Hiyo ni uongo bwana. Hiyo ni uongo. Hakuna mkubwa na hakuna mdogo. Iuzwe tu akiwadau. If we investigate this very well. Ama mnaonaje? Tuuze ama tuache? Haya. Na yeye Petro na D wameenda kucomment, akaambiwa ako na mabati kwa shingo. Hii Kenya inaelekea wapi? Anyway, hata inihusu. Mimi kesho nitaingia mato wangu tuende draw. Mimi si mjinga. You are dreaming. Bye. Mngoje another hit na rapa mnoma Kenya. That is me. Mbano. Your father must hear of this. Hiyo ngoma inaweza tumika pia kucheza kwa prisons. Itumike kama punishment kwa wase. We, hapana jaribu. Tafadhali. Hapana jaribu Kenya. Na pia tu mimi naona pia tu ina manufaa mzuri juu ukiset kama alarm utakuwa unaweza amka kabla iimbe. Pia ukitaka kufukuza wasee kwa sherehe unaweza icheza tu wataenda wote. Hiyo wimbo ya Diana Bibi imefika huku kwetu Ocha. Na hiyo wimbo ni fire. Hiyo wimbo ni moto. Wenye mlikuwa nasema ati hiyo wimbo si kali, mlikosea. Huku home wimbo imebamba viziwi vibaya sana. Patelo kamtusi Diana baada ya kusema she's the best rapper. Patelo, ushaona Diana akimpigia Bahati? Amna adabu na heshima. Kajifunzeni adabu na ubikize wako. Mimi ndio best rapper right now. Maji yamelowana. Sasa Diana, Dayo, uko shoje ngoma ita hits na hiyo mistari? Hiyo mistari, hii ngoma ndio hit, lazima udis OG, udis King Kaka, udis na Nyashinski. Na ndio ngoma ifike international, ifike mahali kama Tanzania, lazima udis boys wa Didi, sawa sawa? Gani huyo? Simba, nini uelewi Diana? Lakini hata bibi hizi bita zingiani na ngoma. Bita zingiani na ngoma, cheki producer. Na Dayo sample ngoma kitambo, sawa sawa? Hii ni maajabu. Ndio ikuwe rahisi kwa Dayo kuimba hii ngoma, sawa sawa? Na nilikuwa nimeita DK, kwani
Pole bosi. Yaani DK nakutaja na unaingia? Pole. Nakuaje bwana DK? Uko salama mzee? Niko salama. Sasa nilikuwa nashangaa mbona nasikia sauti ya mama hapa ndani. Mama gani DK? Nilikuwa nasikia mama wawili. Simino nilikuwa naongea na Diana hapa hivi. Hiyo ni sauti yako. Fala DK. Ndio nimefika. Ndio nimeleta pesa zako. Sasa ndio nimekwambia hizi pesa usiguze DK. Hizi pesa ziko 3.2 million juu na ni za loan. Usijaribu kuguza DK. Sawa sawa? Sijaguza. Lakini nini inaendelea hapa? Nini inaendelea hapa? Okay, ni Diana anataka comeback ya music. Si Diana wimba. Si Diana anakuanga msanii amekuwa kwa break ya 2 years. Hadi sijaijua kwa break. Hatujajua kwa break. DK unaongea nini hizi DK? Sijaijua. Hebu tusikie basi, naweza sikia kidogo. Hebu mpe mstari kiasi Diana. Mimi ndio dawa yao, shake well before use. Uko show ngoma hii itapata views. Hii lazima itapata views hii. Wa Tanzania wasione hii. Allah. Tanzania wasione aje hata isipopata views lazima nitanunua DK. Okay. Sinaona tunafanana na mama. Okay. Mbona umevaa bedhengo za mama? Continue. Hizi si za mama. Hii ni nguo ya Dayo. Okay, sawa basi lakini boss unilipe basi mimi niende. Unaweza nilipa niende. Sasa DK unaniomba do mbele ya mama. Hata kama ni end man. Sasa si nilipe tu basi. Bwana hizi do kando kwanza before ujilipe. Nimekwambia cheki fanya aje? Cheki producer, mpatie beats, acha naongea na DK hapa hivi. Go on mama. DK unadai aje? Unaniombaje do mbele ya mama? Sikuwa na ubaya, mimi nilikuwa nataka tu nilipe. Acha nikulipe do yako basi. Nataka umechunga do, cha tu inakwanga poa kwanza kana nimekumotivate ni 1 2 3 4 5 6 7. Hizo ni ngapi? Hii ni 7. 7,000, si ndio? Sawa. Sawa, hizi ni zangu. Utachukua hiyo so. Unanipa so? Si ndio DK? Kwani mimi nakula riba? Kasongo yeye. Mombali nanga. Kasongo mbona wewe? Songa libala. Yeye. Kasongo mbona wewe? Mbona wewe? Kasongo yeye. Thanks for watching this video. Please show love by liking, share, comment and subscribe. Let us meet in the next episode. Thank you.